وتبيتوني كتوك وزارة واقفة يا مثلي نميمني أيمن الأصل شو كيكوتش الأزهر سيوم يلوغ زكي أفريكا نوطبي نيكو عنواني سورنزوري يا معيشة يا ما صحابة رضوان الله عليهم أو سورة أنقافو زي معيشة يا ما صحابة رضوان الله عليهم صور مشرقة من حياة الصحابة رضوان الله عليهم دوك زانجو إسلام وأفريقيا مشاريك نكاتي ناو نوزن قمزيك سوهيلي دنيا كوتي سفزوت نجيما نزاك منزمون تكوفو مولا مليزي وابيون ببيوتا أنا يسيما كتيا كتاب تشاكي كتكوفو والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم نوالي وليو تنقوليا كوا وكوانزا كتيكا وهاجيرنا أنصاري نوليو أفواتا كويما من زمونغو أمريزيكا ناو نواوا أمريزيكا ناية نعم واندالية بستاني زي بتازو ميتو كاتياك ودومهم مليلة هكونديكو كفوزو ككوبوا نانينا شهوديا كوانبا هكونا مونغو منجيني سيبكو من زمونغو تكوفو أسينا مشريكاواك نانينا شهوديا كوانبا بواناويتو نمتمويتو محمد صلى الله عليه وسلم نمجا نمجنبواك ايوي مولاويتو مليزي تونكو أمبا أمصالية أمرهيمو نومباريكي متومويتو نجمازاكي نمصحاباواكي نكيلا أتكاي وفواتا حادثيكو يماليبو ثم أما بعد حكيكا منيزي مونغو تكوفو أمي واتشاقو أما نبينا متومبواكي عليهم الصلاة والسلام منغوني موافئون ببياكي أنا سيما منيزي مونغو تكوفو الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير من زمونغو تيوا وجومب من غوني مو ملائكة من غوني مو واتو حقيقة من زمونغو نمويني كسيكيا مويني كونا نمن زمونغو تكوفو أكا واتشاقوليا ميتومي وسايديزي واو كتيكا كوزيفيكيشا رسالة زمولا واو مليزي نمن زمونغو تكوفو مسيما كويلي أمي مشاقوليا متومي محمد واتواليو وصاف نما صحابة واتئولة واليوم وميني يي نوكاوا ونمو هشيمو ناكم نصورنا وكإفوات نورو أليو تريم كنايو أنا سيما عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أمي سيما حقيقة من إذا مونغو بتكوفو أمي زي أنجاليا نيويو زواجا واكي نا أكم تشاقوا محمد صلى الله عليه وسلم نكم بوجنبواك نعلم تشاقوا وكجوا كواك كيشا أكزي أنجليا نيويو زواتو بعد يا محمد نا أكم تشاقوليا مصحابة نا أكا وجعليا وكاوا نيويني كوينصور دنياك نا وكاوا موزيري ومتوموك صلى الله عليه وسلم كوهيو وناتشوكي أونا وأميني كواني كزوري نوازوري باسي حتى مبيلي يا منيزي مونغو كوفو نكزوري بيا كلا مبالش واميني ونكوانا كواني كبايا باسي حتى مبيلي يا منيزي مونغو نتكوفو نكبايا ولكو رضوان الله عليهم نيوكويلي وإيماني كتيكا واتو نويني وجوزي زايد كيليمو كتيكا واتو نويني فهامو يا ديني نانداني زايدي نويني كازي بورا كتيكا واتو ولي بيبا بندير يا ديني نكو ببروشا كتيكا مينيهم بالنبالي ولمنغوني كويكيما نموائزة مزوري نوكي فيكيشا رسالة يا مولا ومليزي كوا أفكيشاجي ولي بورا زايدي وكستهيكي واوي نيتشاقوا لمنزي مونغو بتكوفو كوامتومي صلى الله عليه وسلم كتوكا كوي ابن عباس رضي الله عنه أمي سيما كده كولي يا منيزي مونغو تكوفو قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى سيما الحمد لله كهمي ديوا نيكو منيزي مونغو نأماني شوكا جويا واجواك وليو واتئوا كوانبا ما صحابة وامتومي صلى الله عليه وسلم منيزي مونغو تكوفو أمي متوليوا mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwani wao ndio waliofuata mfumo wa Uislamu kutoka katika chanzo chake cha asili
na kisafi, na hawakutoka katika njia yake iliyonyooka. Hakika maisha ya masahaba yalijaa sura nyingi angavu ambazo ziliunda utekelezaji wa kivitendo wa Uislamu sahihi. Na miongoni mwazo ni rehma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandikiza kwa masahaba wake maadili ya rehma, na kwa hivyo Aina bin Husn alipomwona Umar radhiallahu anhu siku moja akimbusu mmoja wa watoto wake na akiwa amempatakia, Aina akasema, unapusu wakati wewe ni amiri wa waumini? Kama mimi ningelikuwa amiri wa waumini nisingelimpusu mtoto. Umar radhiallahu anhu akamwambia, mimi nifanye nini ikiwa Mola wako mlezi amekuondoshea rehma na upole moyoni mwako? Hakika mambo yalivyo, Mwenyezi Mungu mtukufu huwarehemu waja wake walio wapole wenye kuwahurumia wengine. Na katika tukio hili bwana wetu Umar amejifunza kutokana na tukio lililomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Al-Aqra ibn Habis, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpusu bwana wetu Husein ibn Ali radhiallahu anhu mbele ya Al-Aqra, na Al-Aqra akasema, hakika mimi nina watoto kumi na sijawahi kumbusu yeyote kati yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia kisha akasema, asiyehurumia watu na yeye hahurumiwi. Masahaba radhiallahu alaihim walikuwa pia ni mifano mizuri ya kuigwa katika kusamehe na usamehevu. Na katika sura zenye ubora wa hali ya juu ni ile ya bwana wetu Abu Bakr Siddiq katika usamehevu wake kwa masahaba, kwa Musattah ibn Athatha. Abu Bakr alikuwa akimba pesa za matumizi kwake kutokana na ukatibu wake na ufakiri wake, na Musattah alikuwa miongoni mwa watu waliomzungumzia vibaya Bi Aisha radhiallahu anha. Na Mwenyezi Mungu mtukufu alipoteremsha aya za kuonesha kuwa Bi Aisha hana hatia yoyote, Abu Bakr akataka kumnyima Musattah pesa za matumizi. Mwenyezi Mungu mtukufu akateremsha kauli yake, wala yatalu ulul fadli minkum wassa'a an yu'tu ulul qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Na wale katika nyinyi wenye fadhila na wasaa, wasiape kutowapa jamaa zao na maskini na waliohama kwa njia ya Mwenyezi Mungu na masahaba, na wasamehe na waachilie mbali. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akusameheni? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Akasema Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ndivyo hivyo, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi ninapenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Na akarejesha tena kumba nduguya ya Musattah pesa za matumizi, huko akisema, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kamwe mimi sitisha pesa za matumizi kwa Musattah. Na miongoni mwazo ni ari ya hali ya juu na ushindani katika kutenda mambo ya kheri. Hakika masahaba radhiallahu alayhim walijifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi ya kuwa na ari ya juu pamoja na ushindani katika kutenda mema na kuyatafuta mambo yaliyo juu, ambapo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpapo mwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, basi mwombeni pepo ya Firdausi, kwani pepo hiyo ndiyo ya kati katika pepo na ni ya daraja la juu. Ninaona juu yake kuna arshi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na kutokea hapo mitu ya peponi huwa inaanzia. Na jambo hili ndilo lililowafanya masahaba watukufu watazamia mambo ya juu katika kila jambo. Anasema bwana wetu Umar radhiallahu anhu, siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu alituamrisha tutoe sadaka, na jambo hilo likaenda sambamba na mimi kuwa na fedha. Na nikasema, leo
nitamshinda Abu Bakrin ikiwa kuna uwezekano wa kumtangulia leo. Nikaja na nusu ya mali yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema, umwachilia kitu gani watu wako wa nyumbani? Nikasema nimwachilia mfano wa mali hii, yani nusu ya mali yangu. Akasema, na Abu Bakr radhiallahu anhu alikuja hapa na mali yake yote aliyonayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umeachia kitu gani familia yako? Abu Bakr akasema, nimeachia Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake. Nikasema, kamwe siwezi. Yani Abu, yani bwana Umar radhiallahu anhu akasema, kamwe siwezi kushindana na wewe katika kitu chochote, ewe Abu Bakr. Na tumtazame sahaba huyo hapa, Ka'b ibn al-Aslami radhiallahu anhu, amesema, nilikuwa ninala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamletea baadhi ya vitu vyake, akaniambia sallallahu alaihi wasallam, omba utakacho. Akasema, ninaomba niwe nawe peponi. Akasema, au kuna ombi jingine? Nikasema, ni hicho hicho. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi nisaidie mimi kwa kusujudu kwako kwa wingi, na miongoni mwayo ni kujinyima, yani ithar, na kutokuwa na tamaa. Masahaba wa Madina walikuwa ni mifano bora zaidi katika hili la kujinyima. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema, mtu mmoja alimjia Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam, akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika mimi nimekumbwa na njaa. Mtume akabilika kwa wakezi na hakukuta chakula chochote. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ajitokeze mtu wa kuwa mwenyeji wa huyu kwa usiku huu, Mwenyezi Mungu atamrehemu. Mtu mmoja katika watu wa Madina akasimama na akasema, mimi hapa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaenda kwa watu wake nyumbani na akamwambia mkewe, tuna mgeni wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, usiachi kumba kitu chochote tulicho nacho. Akasema yule mke wake, nina apa ya kwamba mimi sina chochote isipokuwa chakula cha watoto. Akasema mume wake, watoto watakabu chakula cha usiku walaze na uje, kisha uzime taa na yuyapuuzishe matumbo yetu usiku wa leo. Mke wake akafanya hivyo, kisha mume akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amestajabishwa au amefurahishwa na fulani pamoja na fulani. Na hapo ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu alipoteremsha kauli yake, wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali wanawapendelea kuliko nafsi zao ingawa wao wenyewe ni wahitaji. Na katika tukio zuri linalokusanya baina ya hali ya upendeleo kwa mwingine waliokuwa nayo masahaba wa Madina radhiallahu alayhim, na hali waliokuwa nayo masahaba wa Makka ya kujizuia na tamaa, bwana wetu Saad ibn Rabia anapendekeza kwa bwana wetu Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu ampe nusu ya mali zake, akakutana na bwana wetu Abdurrahman radhiallahu anhu akiwa na kila aina ya kujizuia na tamaa. Alichokifanya ni kumwomba amjulishe sehemu lilipo soko, na akafanya biashara na akajitahidi mpaka akawa ni miongoni mwa matajiri wakubwa wa Madina. Na miongoni mwayo ni kurejea kwa katika haki. Masahaba radhiallahu alayhim walikuwa na hima kubwa katika haki, hawawi na kiburi katika kurejea kwenye haki. Kutoka kwa Abu Mas'ud al-Ansari radhiallahu anhu alisema, nilikuwa nikimpika kijakazi wangu, nikaisikia sauti ikitokea nyuma yangu, tambua ewe Abu Mas'ud kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye uwezo zaidi juu yako kuliko uwezo wako juu ya kijakazi huyu. Nikageuka na kuangalia, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam
nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, huyu kijana ni huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Akasema kama usingilifanye hivyo, basi moto ungekutafuta tufuna au moto ungekukamata. Na miongoni mwao ni kutekeleza ahadi, alwafau bilahd. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandikiza samani ya kutekeleza ahadi katika nyoyo za masahaba wake, na akawahikiza kuwajibika na jambo hili. Tunamuona bwana wetu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu, ambapo baina yake na Warumi palikuwa na ahadi, na Muawiya radhiallahu anhu akafikiria kutoka na kuelekea karibu na mipaka ya Urumi ili muda wa ahadi ukimalizika awavamie. Akajiwa na mtu katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, huko akisema mtu huyo, Allahu akbar, Allahu akbar, ni utekelezaji wa ahadi na si kuniuma kinyume chake. Watu wakamwangilia, alikuwa ni Amru bin Abbas ibn Absa radhiallahu anhu. Muawiya akamtumia mtu na akamuuliza, akasema nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yeyote mwenye ahadi baina yake na wengine, basi asiongezi ugumu wake wala asiifungue ahadi mpaka itakapoamiliza muda wake, au akakata nao ahadi kwa mujibu wa vitendo vyao. Muawiya akarejea nyuma na hakuchukua hatua aliyotaka kuichukua. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Ndugu zangu wa Islamu, sifa zote njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ninashuhudia kuwa kuna Mungu mwingine anayestahika kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hana mshirika wake, na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad ni mjana mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, msalie mrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na yeyote atakayewafuata mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ruwaza njema katika ujenzi wa dunia kwa dini, kwani kila mmoja wao alikuwa na kazi anayoifanya na anaijua vizuri na kutekeleza ipasavyo. Miongoni mwao alikuwamo mfanyabishara, kiongozi, mbeba elimu na wengine wengi. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyempole zaidi wa umma wangu katika umma wangu huu ni Abu Bakrin, na aliyemkali zaidi katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni Umar radhiallahu anhu, na mwenye haya zaidi ni Uthman radhiallahu anhu, na mjuzi zaidi wa halali na haramu ni Muaz ibn Jabal radhiallahu anhu, na msomaji zaidi wa kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu ni Ubay radhiallahu anhu, na mjuzi zaidi wa elimu na mirasi ni Zaid ibn Thabit, na kila umma una mwaminifu wake zaidi, na mwaminifu zaidi wa umma huu ya Uislamu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Na kazi za masahaba ridwanullahu alayhim zilikuwa na matunda yake mazuri, na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza na kumbukumbusha kila mmoja wao kile anachoweza kukifanya vizuri zaidi kwa ajili ya kuonesha kumjali sahaba huyu na kazi yake anayoifanya. Na katika hayo ni yale yaliyokuwapo kwa bwana wetu Uthman ibn Affan siku ya vita vya Tabuk, ambapo aliingia alipo mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na dinari 1000 na akamkabidhi mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baada ya kitendo chake hicho, kamwe hakuna kitu chochote atakachokifanya Uthmani kikamzuru. Na miongoni mwayo ni kuichunga halali na kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila jambo. Na katika hili ndivyo alivyokuwa bwana wetu Jurair
ibn Abdullah radhiallahu anhu, ambapo mtumishi wake alimwamuru amnunulie farasi, na akamnunulia farasi kwa dirhamu 300, na akaja na farasi pamoja na mwenye farasi ili amlipe na jurai. Akamwambia mwenye farasi, farasi wako ni bora kuliko dirhamu 300, je, unaweza kumuuza kwa dirhamu 400? Akasema, hiyo ni juu yako wewe. Akasema, farasi wako ni bora zaidi ya hiyo, je, unaweza kumuuza kwa dirhamu 500? Kisha akaendelea kuongeza 100 mpaka akafika dirhamu 800, na akamnunua kwa bei hiyo. Na akasemwa katika hilo, akasema, hakika mimi nimempa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi ya utafiti, utiifu juu ya kumnasihi kila Muislamu. Kila mmoja wao akawa anatambua wajibu wake na anaotekeleza ipasavyo, na wala hapundukii katika majukumu yake. Na bwana wetu Abu Bakr radhiallahu anhu alimpa bwana wetu Umar radhiallahu anhu majukumu ya ukazi, na bwana wetu Umar akakaa kiasi cha mwaka, hakuna mtu yeyote anayemwendea. Na hapo ndipo alipomtaka bwana wetu Abu Bakr amtoe katika ukazi huu. Akasema, je, unataka undoshwe kwenye ukazi kutokana na nguvu na ugumu wa kazi, ewe Umar? Umar radhiallahu anhu akasema, hapana ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, paoe ni kwa sababu ya kutohitajika kwangu kwa waumini. Kila mmoja wao anaijua haki yake, na wala hahitaji zaidi ya hivyo, na anajua wajibu wake, na wala hazimbii katika utekelezwaji na kutekelezaji wake. Kila mmoja wao anampendelea ndugu yake kile anachokipenda yeye mwenyewe. Na pindi mmoja wao anapokuwa haonekani, wao humtafuta, na anapoumwa wao humtembelea, na anapoishiwa wao humsaidia, na anapohitaji wao hukizi mahitaji yake, na anapokuwa na msiba wao humhani, na kumulaza dini yao ni kunasihiana, na tabia zao ni kuamrishana mema na kutikizana kukatazana mapaya. Watu wa aina hii ni kipi watakachokigumbiana? Ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba sisi tunahitaji zaidi kurejea katika maadili ya mifano hii mema ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujipamba kwa tabia zao pamoja na kuonyesha sura sahihi ya dini yetu ya Uislamu, dini ya rehma, usamehevu, utu na amani kwa watu wote. Ewe Mola wetu, tulinde nchi yetu, wananchi wake na majeshi yake ya ulinzi na usalama, na uijalie maendeleo na maisha mazuri pamoja na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.